Karibu tena mpenzi mtazamaji. Kumbuka Bishop William Lubonga alikuwa anatueleza ushuhuda wake, ama ameweza kutueleza maisha yake ya kuwa na kila kitu ambacho ameweza kupitia. Lakini sasa ana ushuhuda mkubwa sana ambao anataka kutuambia ili tuweze kuelewa kwamba hakika ameweza kupitia mengi, lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwa maisha yake. Karibu sana. Tueleze ushuhuda gani huu ambao umekuleta hapa siku ya leo? Amen. Ushuhuda ambao umenileta hapa. Ushuhuda ni mwingi. But nataka nikusie ushuhuda wa kwanza kuhusu habari niliyokutana nayo ya ajali. That was 2002, I recall. Tarehe 8 mwezi wa April. Nilikuwa hapa Kitale, na nilipokuwa nimekuja shughuli kidoka hapa Kitale saa hapa na pale, kuna mtu mmoja ambaye sikumuelewa vizuri. Alikuwa anaendesha gari kutoka nyuma, mimi nikiwa tunatembea pale karibu na hii maeneo ya kuenda kotini. So far gari lilitoka nyuma, na ile gari lilipotoka nyuma, huyu mtu ni kama alikuwa mlevi, na hilo gari likanigonga kutokea nyuma. Nisikia watu wana screen, all of a sudden sikuelewa kilichotendeka, kumbe gari limenigonga. My dear sister, niliona ile gari nikiwa mita 10 nina ruti na kichwa. So katika nafasi ya kuanguka, na ikawa nimekuwa unconscious, sijielewi. Hii ni kitu niliambiwa sasa baadaye, ya kwamba kuna lori ilikuwa inakuja na kuna Nissan inatoka mbele. So tunakuja kutana. So unaona lile gari limenipika na limeenda. Na hii lori imekuja na Nissan imekuja. So nilitoka kwa kifo cha magari matatu. Katika hiyo nafasi, from there sikujielewa. Nilichikuta niko katika hospitali ya Kitale District, na nimefungwa bandages everywhere. Baada ya masaa matatu fahamu siliporudi, ndio nikachukuta ya kwamba kumbe kweli nimeumia, na ikaonekana nimevunjika miguu yangu. Ya miguu yangu hii, kwa hakika ikawa mguu wangu huu wa kushoto umevunjikia hapa, na huu umevunjika kwa makoti. Kwa hivyo nilikaa katika hali ya kuumia, na nikiwa hospitali nikafungwa sile how do we call it, nikawa nimefungwa sile bandages, na nimeweza kufungiwa ile silinda. So ikaonekana ya kwamba miguu yangu haiwezi kushikana kwa haraka, nikawekewa ile plaster. Katika hiyo nafasi report ikaenda. Kabla ujaendelea, ulikuwa umri gani? 2002, maybe niseme nilikuwa na umri wa miaka 32 hivi. Yeah, not 32 but 20. Yeah. Nishangaa sana. Katika hiyo nafasi. Yeah. Katika hiyo nafasi ya umri wangu wa miaka 32 hivi. Kwa hivyo 22 hapo. Kwa hivyo katika hiyo nafasi unaweza ona ya kwamba katika miguu yangu ikawa imefunjika. Na sikuweza kufanya jambo lolote sasa nikiwa hospitali. Ni hali tu ya uchungu, hali ya mateso, hali ya kulia. So daktari akaona kwamba haitawezekana nikiwa Kitale nipelekwe referral. Then sababu na shabaha ya kupelekwa referral masi ilikuwa ni kwamba hii miguu yangu niende nikatwe yote. But you see, faith works. Nikasema miguu yangu tafadhali haiwezi kukatwa, maana roho yangu na tamaa ya moyo wangu, I want to preach Jesus. Nitapandaje ndeke niende Amerika na mimi ni mtu ambaye sina miguu? Nitatembeaje niende Uganda na nitahubiri namna gani? Kumbe imani ni ukweli ufanya kazi ajabu. Wakati nilikuwa discharge, so ninarudi kwa medical check up hivyo na hivyo, unakumbuka? Ni kwamba hakika kusema kweli mbele za Mungu ikaonekana ya kwamba improvement. Nikikuja another check up, improve. Nikikuja check up ingine, kwa sababu ya kumtumaini Mungu. Maandiko inasema our God is our healer. God heals us. Akusamee maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. That is Psalms 103 verses 3. Kwa hivyo unaona ya kwamba Bwana miraculously akawa na process ya kuniponya. Haikufika mahali ambapo uliweza kuuliza Mungu maswali, mbona mimi? You are right. In fact, asante kwa hilo swali. Niliuliza Mungu maswali. Nikasema Mungu, mimi usikia wewe upo. Na wakati hili gari limenikonga kweli, Mungu ulikuwa wapi? La, Bwana akaanza kuwa ananitia moyo. Na ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwangu, because you are a pastor. Sasa miguu yako maybe una problem, uwezi kutembelea tena washirika. Ya, uwezi ukafanya mambo as normal vile huwa unafanya. So program ikawa imebadilika. So unaona katika hiyo nafasi ya program kubadilika, unajikuta kwa nafasi
Then sasa swali lingine ikawa ninajiuliza ilikuwa ni oh jameni naonekana mimi naweza kuasa kiwete ya lakini kitu kingine kikanitia nguvu. Bwana akaanza kunitia nguvu na nikatumaini ya kwamba God will heal me. Ya na nikawa na imani ya kwamba hakika kabisa lazima Bwana ataniponya. Sasa labda haukuweza kupelekwa hiyo theater room. Sasa hapo ndipo nakuja kushuhudia ya kwamba nilipopelekwa theater hapo ndipo muujiza ulitendeka. Maana stima ilipotea. I tell you daktari akaniangalia na akasema mbona ulisema kwamba hautakatwa miguu? Na ukataka kukuhudumia ni kweli hata stima imeenda. Nikamwambia yeah that is what God can do. In fact what people can't do our God can do it. Sasa unaona Bwana kumbe alikuwa na process ya kwanza kuniponya. So far that is what happened na siku katwa miguu yangu. Na stima ikawa imepotea na kila kitu kikawa ya kwamba sasa sitakatwa miguu. So matibabu ikawa vipi? So niliendelea kutibiwa na madaktari waliendelea kunishughulikia pamoja na wapendwa. Nashukuru sana kanisa langu. Watu walisimama na mimi kuniombea, marafiki wachungaji. Haswa sana siwezi kukosa kumtacha Pastor Kilofa Simba wa KH Captain. Maana ni rafiki ambaye licha alikuwa katika huduma tofauti. Mtumishi wa Mungu alisimama na mimi pamoja na mchungaji Dickson Wanjala kutoka Cherengani na wachungaji na familia yangu pia. Nataka kushukuru Mungu. Sasa hiyo ndio ile situation yenye mbaya zaidi mimi kutana nao maishani ama kuna nyingine? Yeah. Situation nyingine pia ambayo ilikuwa ni mbaya sana I recall it ni wakati sasa nilikutana na machambazi. Kuna mwaka wa 2003 machambazi walikuja pale maili saba. Na wale mnacho karibu na msikiti wa Islamu pale kwa Johnstone Barasa. Hapo ndipo nilikuwa naishi kwa msee Johnstone Barasa. So machambazi wakakuja na wakakonga mlango. Katika nafasi ya kugonga mlango wakasema sisi ni polisi fungua. So walichofanya ni polisi. Nikasema ah mimi ndio mtumishi wa Mungu kama polisi wanafungua. Maybe wanataka tuombe pamoja ili waende wafanye kazi yao ambayo ni ya kawaida. So katika hiyo nafasi ya kufungua kumbe walikuwa machambazi. My sister was abducted. Nilitolewa mahali pale na nikapelekwa msitu pale wanachua pale karibu kwa Rotich. What is Rende? Na hao watu walikuwa wanne na kila mtu alikuwa na bunduki. Wakaniambia sisi hatupo wa polisi. Wacha tukwambie ukweli. Si wewe ni pastor? Nikasema ndio. Sisi tumetumwa tukuue. Niliposema why? Wakasema wewe unaomba ukiharibu nguvu za watu wengi. Unaomba ukifunja kila nira na majini ya wenyewe. Sasa tumelipwa pesa tukuje tukuue. Na leo tutakuua. So nikawaambia kwa imani katika jina la Yesu ninawapenda. Na hamtaniua kwa sababu Mungu ako pamoja na mimi. Na wakaniambia sema neno lako la mwisho. You see my sister ni hekima ya Mungu ambayo huwa inafanya kazi katika hata utuma. Nikawaambia kwamba mimi kabla sijalala nilikuwa tayari nimekwisha kuwaombeeni. Waliposikia kwamba niliwaombea then kila kitu wakairisha. Habari ya kunua akasema tuchowaiona mtu ambaye anaweza kutuombea sisi na sisi ni majambazi tunafanya uhalifu. Unaona tukiwa utumishi wa Mungu ni vizuri kutumia hekima ukiwa kwenye hatari. Maana ni Mungu anakupa hekima pia ya kuhandle. Na nikasema ya kwamba mimi niliwaombea. So mkubwa wao akasema huyu mtu hatuwezi kumuua. Kama mtu anaweza kutuombea hatuwezi kumuua. So wakaamua kuniacha bila kunidhuru, bila kufanya chochote. Ingawaje nilikaa mikononi mwao tangu saa 5 ya usiku shiwali mpaka saa 9:30 ya usiku then wakaniacha bila kuniua. Yaani Mungu alikutendea. Mungu alinitendea. Siwezi kusema ni kwa nguvu zangu jameni. Ni Mungu mwenyewe. And the Bible assures us of a divine protection ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo God just protected me. Hiyo pia ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Nikaona ha kumbe pastor unaweza uawa. Yeah. Anaweza kuwa. Anaweza. Hawezi kosa mazuri pia ambayo Mungu ametendea. Amen. Hiyo nzuri kabisa yenye unaweza sema amekufanyia ni gani? Wacha nianze na Imani Radio. Nataka kusema uzuri wale Mungu amenifanyia. My sister has been longing kusema kwa tu kitu hata kwa radio hata siku moja. Nimekuwa nikiwa na tamanio hata nisemeko tu kitu kwa TV siku moja watu wa Mungu wabarikiwe. Kitu kikubwa ambacho naanza kushuhudia kando na vitu vingine ni muujiza wa mimi kupatikana nikitoa ushuhuda wangu, my testimony. Ni kupatikana imani. Nakumbuka kesha iliyopita nilikuwa mkalimani. I was an interpreter.
nilikuwa kwa huo mkutano, and then umbali huu bwana ametuleta, mimi ndio nilikuwa katika studio sa radio ya Imani. Kwa hivyo nikaona, who am I kama naweza fika Imani Radio na nifika Imani TV? Huu ni muujiza mkubwa wa Mungu. Haya ni mambo makubwa mazuri Bwana amenifanyia. Na pia kitu kingine ambacho ni kizuri Bwana amenifanyia. Bwana amenichasa nguvu za Roho Mtakatifu. Na anytime I normally pray with some people with my family, nimeona majibu ambayo yako very positive. Na Bwana ameendelea kunipatia breakthrough na mambo makubwa ikitendeka. Nashukuru Mungu sana. Amen. Amen. Labda tu tuambie sasa, how does it feel to work for Christ na kufanya kazi yake? It is very good. My sister, kama kuna kitu na imisa watu wafanye, ni kumtumikia Mungu. Mwito wa Mungu hauna machuto. Baraka sile mimi nimepata, laiti ningalikuwa sichaokoka, singalisipata. Ukweli wa mambo ni huo kabisa. Unakumbuka ya kwamba ukifanya kazi ya Mungu, Biblia inasema katika Mathayo 6 mstari wa 33 ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtasitishiwa. My sister, God has been providing miraculously. Mimi chakula huwa sijui kinatoka wapi. I eat miraculously. Ninavaa kwa miujiza, nasafiri kwa miujiza. God has been supportive. Mungu amekuwa akisupport maisha yangu miraculously. Ni kama wana wa Israeli walipokuwa na safiri, kumbuka kutoka Misri wakienda wakienda Canaan. Wanafika mahali hakuna maji, hakuna chakula. Ayua wea, Mungu alifungua mbingu akaachilia mana. Kwa hivyo ukimtumikia Mungu, if you serve God, Mungu atakuonekania na atakuprovide. Pia nisisahau my sister kuquote the book of Proverbs chapter 8 verse 17 ambayo inasema, na wapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Surely ukimtafuta Mungu kwa bidii, Mungu anaonekana. Kwa hivyo kuna faida kubwa sana kumtumikia Mungu. Kama asingekuwa namtumikia Mungu, basi mimi singekujua. Na singejua Imani iko wapi. Na singejua chochote, singejua kazi yote ya Mungu inaweza fanyika namna gani. Bali kwa kumjua Mungu kuna faida. Yeah. Amen. Sasa kuna wale ambao wanatutazama hii leo na wamepitia mengi maishani, hadi wanaona kwamba Mungu kweli amewasahau na wamekosa matumaini. Ninataka tuweze kuwaeleza kwamba hakika wakiendelea kumtumikia Mungu, ahadi imewekwa pale mbele. Advice tu kwao. Nataka kuwatia moyo, especially wale watu ambao wamevunjika moyo. Biblia inasema ya kwamba wale walio wadhaifu na waseme tuna nguvu. Okay? Wale ambao wanalia machozi, wachitie furaha, maana Mungu kucha. At the appointed time of God, my sister, my brother, mahali pale unanisikiza hata ukiwa nyumbani, nataka kusema kwamba Bwana anakuja kukushangaza. Bwana atakuinua. Bwana atakutetea. Bwana atafanya mambo makubwa sana. Nataka kusema kwamba mtu yote ambaye anaweza kuwa discouraged, neno la Mungu linatutia nguvu siku baada ya siku. Biblia inasema we are renewed on daily basis. Mungu atakutia nguvu na atakutia. Kitu kikubwa cha kwanza ni kumtumaini Mungu. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 7 ya kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye amemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Kwa hiyo nawatia tu moyo ya kwamba licha changamoto siko, Bwana atawatia nguvu. Bwana atawatia moyo. Bwana atawasaidia. Bwana atawafanya kiumbe cha ajabu cha kumtukuza Mungu siku moja. Waliodharauliwa, Mungu huwainua juu. Unakumbuka katika Psalms chapter 113, that is verse 7. Biblia inasema, humuinua mtu kutoka mavumbini, humuketisha mesa moja ale na wafalme na wakuu wa dunia hii. Kwa hivyo my sister, paka lazima Bwana atakuinua na utaketi pamoja na wafalme. Amen. Amen. Mungu huinua. Kwa hivyo wachipe tu moyo, wamwangalie Kristo. Unajua kwamba umekuwa imizo sana kwa maisha wengi ambao wamekuwa kutazama leo. Hallelujah. Asante sana kwa kukuja. Mungu aendelee kukubariki na kutendee mema kwa maisha yako. Amen. Fikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo naitimisha kipindi chako My Story, My Testimony kwa leo. Nimekuwa wako Maslin Leibich, hadi wakati mwingine.